bana Sepesha Rushwa Marathon. Bana hizi ni mbio ambazo zimepangwa kufanyika Disemba 3 mwaka huu. Kwa pamoja sisi Wasafi Jogging Club tutashiriki katika mbio hizi za kihistoria Sepesha Rushwa Marathon. Tunatakiwa kuisepesha rushwa isepe. Kwa hiyo mimi kama balozi wa Sepesha Rushwa Marathon na wahakikishia kabisa tutakuwa pamoja tarehe 3 ya mwezi Disemba mwaka huu 2023 hapa Dodoma. Sepesha Rushwa Marathon 2023.